Another day, another mile. You've been gone a good long while. Another hill, another climb. You can't afford to lose no time. I feel good. I knew that I would now. So good. So good. I got you. Napika pilau. Napenda kupika ma protein, ma samaki, yani nyama, mboga mboga. Lakini sipendi kukanda unga, vitu kama hizo sitaki. Sipendi vitumbua. 10. Kula. Ujasiri. Imani yangu ndani ya Mungu, ndani ya Yesu, anipo ujasiri. Wanakuna kwa tu wakupakazia, yasiwahusu wakuingilia. Na kambwa kadogo kanaitwa Koka. Nimekutana mchekeshaji juzi tu, anafanya show moja inaitwa Cheka Tu. Jina lake la ucheshi ni Koi Mzungu. Sijawahi kutamani kunenepa, lakini naona kama mwili unakuja. Ningeweza kubadili kitu kwenye mwili wangu. I wish I was a little bit taller. I wish I was a baller. No, namshukuru Mungu kwa kila kitu. Tuko fresh kabisa. Kufiwa na mzazi wawili. Mlana na msichana. Tapendeza. Naogopa zaidi kuto kutimiza ndoto ya zamu. Yes. Anasa ni mwanamke wa Kiafrika. Jasiri, shupavu, imara. Nilikuwa naitwa Somali. Nilikuwa shule ni Ufaransa. Ndio kipindi Somalia walikuwa na ile famine. Nilikuwa chembamba. So walikuwa naita Somali. Noma sana. Paka nyumbani wakaona naita hiyo. Paka kesho. Lakini nawapenda wa Somali. Mimi si watani. Jina tu la utoto. Sio wengi. Bali najuana na watu wengi sana. Anajijua nikisema kichwa chake kitavimba. Anaitwa Mimi Mars. Pharrell Williams. Sifanyi biashara nyingine zaidi ya muziki. Muziki ndio inanifungulia biashara zingine zote. So everything is associated to brand yangu ya muziki. Ningependelea zaidi kuwa Simon Cowell, maana ni mtu ambaye anaweza kuelezea uhalisi ya au uhalisi wa kile ambacho mtu amekionyesha katika show za platform hizo. Lakini kiukweli mimi ni yule ambaye analialia saa zote. So I don't know who that is. Ndokuwa vitu vingi sana, ndokuwa pochi ya mama angu, ndokuwa perfume za mama, ndokuwa sukari, kila kitu. Mwanaume ambaye analia ni mtu ambaye haogopi kuonyesha udhaifu, ambao pia ni nguvu. Sipendi mwanaume ambaye kwanza ana kucha ndefu. Ni ishara ya uchafu sana kwa mwanaume. Hususani wale ambao wanafuga either hii au hii, yani kidole kimoja, yani nachukia, inanikera, tamani ni. In fact, I've had conversations na wanaume wengi nikiona na kucha na wafata wambia, uchafu. Sidhani kama nimewahi kutimiza kile ambacho ningependa kumwambia mume wangu kwa uzuri. Natamani kila siku nimwambie vitu vizuri zaidi. Lakini I can't wait for the day ambayo naweza kumwambia, Mom, keys to a brand new Bentley.